Habari, nikukaribishe tena katika channel yako nzuri ya Save TV. Langu jina naitwa Save Charles. Jina kubwa, sauti yenye baraka. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment channel yako ili uwe wa kwanza na uwe shabiki yetu namba moja kila ambapo tunapoachia kazi basi uweze kuona. Sasa bana, ujumbe maalum wa ubalozi wa Marekani ukiongozwa na kaimu balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania, Andrew Lentz, umekutana na waziri wa madini Anthony Mavunde na wataalamu wa wizara hiyo kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kikazi katika sekta ya madini, hususan kwenye utafiti wa kina wa madini ya kimkakati yakiwemo madini ya kinywe. Ushirikiano huo unalenga kuimarisha usimamizi, tija, ajira na mchango wa sekta hiyo katika pato la taifa, na utekelezwaji wake unafanyika kupitia programu ya usimamizi wa madini ya Wizara ya Nishati na Madini ya Marekani, yaani US Department of State Energy and Mineral Governance Program. Akizungumza kwa niaba ya serikali, Waziri Mavunde ameshukuru serikali ya Marekani ambayo kwa miongo kadhaa sasa imekuwa mshiriki mkubwa wa maendeleo ya Tanzania kupitia misaada mbalimbali ya kiufundi, ya kifedha katika miradi mbalimbali inayohusu sekta za elimu, kilimo, miundombinu, afya na masuala ya utawala bora na demokrasia na mengine mengi. Ni wakati muafaka kwa Taasisi ya Jioloji na Utafiti wa Madini Tanzania, yaani GST, pamoja na Shirika la Madini la Taifa STAMICO kutumia fursa hii kikamilifu kwa kuongeza ujuzi na uwezo katika ukusanyaji, utunzaji, uchakataji na usambazaji taarifa za utafiti wa geoscience kwa kutumia teknolojia za kisasa, amesema Mavunde. Kwa upande wake, kaimu balozi wa Marekani nchini Tanzania, Andrew Lentz, amepongeza serikali ya Tanzania kwa kuendeleza ushirikiano wa kikazi unaolenga matumizi ya teknolojia za kisasa, hususan katika sekta ya nishati safi na salama zitokanazo na vyanzo jadidifu, kuanzia madini ya kimkakati hadi yale muhimu kwa ajili ya maendeleo ya viwanda.